Hello guys, mumeona chenye kimetokea. Na guys, I think most of you guys, most of us guys, we were never expecting all this to happen. Like, how? And it happened as of all the people, msichana ndiye anakaa ni yeye amefanya hii kitu yote. How, guys? This is something that like I was never expecting to happen. I was never expecting it to happen. I swear. Kumbe unaweza kuwa na best lakini huwezi jua kama ni rafiki ya ukweli. You can have a friend. Yaani ni shetani kabisa. Aujui kama yeye huyo ndiye rafiki yako. Rafiki yako kumbe ndiye adui yako. I swear sisi sasa ndio nimejua ukweli. Man, I don't know what is that, what has been happening out here. Umeona hiyo video yenye imepostiwa some few minutes ago, umeona Trish, of all the people, Trish Faye is cheating with Brian the PR. And now Trish Faye has been acting like she has been a good friend, she has been acting to be a good friend. Kumbe ni shetani mkubwa sana. Unajua guys, nilikuwa nashindwa. Hii video yenye imepostiwa TikTok ilikuwa ya nani? Ilikuwa aje? And then the girl akwenda to an extent ambie mwanaume asipost. Na wewe umepostiwa. What are you going to do? You guys, you have a husband. The man has a wife. What was going on there? Auku umetosheka na bwanako hadi like you have a young kid, a very small kid. How? Nini me happen mpaka ukaanza kufanya huu ujinga yenye umeamua kufanya? Hata umeshapona kweli wewe? Juu mimi nasikia kama mtu akiwa amezaa lazima ngoje maybe after 3 months and above. Wewe uko na hiyo kitu yako inasikianga aje? Inasikia inawashwa aje haraka mpaka umeanza, you have not, yani you have a husband in the house, kama basi ilikuwa imekuwasha. Mbona usingoje ufanye hiyo vitu na your husband? Of all the people, your best friend's husband. Ndio unaenda unachukua unaanza kufanya ujinga na yeye. Like Levin yesterday I saw alikuwa amefanya something like an interview with Angie B and he was like a good person. Let me say he was a good person. Alikuwa anajua what was going on. Hata your husband atasema nini? Mimi niliona hata Levin alikuwa anamuuliza tulikuwa tumekosana ndio maana nikahama. Nothing happened guys. Like I said, nothing had happened. Ni mimi kuhama niende siji niende kwa nyumba yangu. I had to do so because I've been waiting all this for the long time. And now I thought it was the best time for me to relocate. Si kwa naona kuna shida yoyote ya mimi kutoka siji kufanya nini. Levin, let me tell you this clear. Mimi hakuna kitu nilikuwa nimesema sijui as in nimeondoka ama juu ya kukosana na mtu, no. Mimi sikuwa nimekosana na mtu yoyote. Ni mimi nilikuwa nimeamua like I need to have my privacy, I need to be to have my place. Na mimi at least nikuwe na place yangu yenye nafanya vitu zangu. Nothing happened by the way. Nimekujibu hiyo. Na sasa mimi sijui chenye utaenda kufanya huyo bibi yako mwenye atoshekangi na wewe. Sijui utaenda kufanya nini atosheki na wewe mpaka anaenda kuchukua beshte yako. Of all the people ameamua kwenda kuchukua beshte yako ndiye anasema ndiye husband. Mpaka mkaona venye walikuwa wamelala chini wakishoot video. Kai, Trish ulikuwa nadhani uwezi onekana hata hiyo miguu yako yenye inakaa sijui aje nadhani haingejulikana. Nini nasumbuanga mademu? Madam Mwaskizi, Kai. Nasi ungesema ulikuwa nataka bwanake kitambo uachane kusumbua msichana mwingine mnaishinda mkisema titizi ni nani na nani. Nasi ungesema kitambo ni yeye ulikuwa nataka tu kitambo. Tujue hii mambo inaenda aje. Instead of kupita hivi na unapita hivi, yani unasema ujinga. Instead ya kufanya hizo vitu zote zenye unafanya, yani unafanya watu mpaka yani, eish. Anji analia, akona mtoto mdogo, wewe mwenyewe uko na mtoto mdogo, nini inafanya watu lakini? Hata wazazi wakisikia. Trish, wazazi wako wakiona ujinga umekuwa ukifanya, na umezaa juzi, hata urespecti mtoto wako, ama ujui ni kitu mbaya kufanya hizo vitu zote ukiwa na mimi, ukiwa na mtoto mdogo, mtoto wako atakosa afya, atakuwa mtu mwenye hana afya. Kitu ya pili,
ungeenda utafute wanaume wengine hapa nje juu naona wanaume ni wengi. Wanaume ni wengi ungeenda utafute hapo nje uone kama mtasaidiana na maisha. Mbona unafanya unafanyia rafiki yako hizi vitu zote zenye umefanya? Unadhani utawahi au utakuwa na amani kwa maisha yako? Now that you are being exposed, what are you going to do? Bwana yako atafanya nini? Mimi niliona amejifanya mzuri akakuja ku interview anji. Sijui nini nini. Wewe ukajifanya mzuri. Mimi sitaki kuongelea kwanza bwana wako ana makosa yote. Tu mimi mwenye nimesikia story zake ni wewe. Una shoot mpaka ma video. Basi ukicheat mbona unaonyesha watu una cheat na mtu? Alafu mnaenda mna post. Why are you showing us? You were supposed to go and do it kwa maekoni zenu kwenye tuwezi. Yani, wewe hata utawahi kuwa na amani kwa maisha yako. I swear to God, chenye unafanya, whatever you are doing to your friend, you think that you're going to be happy. Wakati umefanya hiyo kitu yote, you will never have peace in your life. Let me, I swear, acha nikuambie. Acha, utakuja, you will come back begging for her, for forgiveness. Of what, of all the things you did, you are not even scared of kufanya hiyo ujinga ukiwa na mtoto mdogo and you have a husband and you don't even care. Angie B is your friend, Brighton is your man's friend, your husband's friend. So I don't know what came into your mind and to kafikiria kufanya all these things, but I guess mimi hata sijui chenye nitasema. I guess hapa kwenye umefikia sasa imefuka kwa mpaka. Wakati you are planning to do something, feature at least. Ukijua unafanyia marafiki yako kitu, feature. Mbona unamuonyesha? Mbona unataka kuumiza mwingine? Eh? Ama ulikuwa unataka kumuonyesha ndio nini happen? Na uko na bwana mwenye utosheki na yeye maybe. Na ulikuwa unajifanya hapo unakuja kumpeleka OC. Kumbe hiyo OC yako wewe ndio nyinyi wale watu wa kuombea watu wakufe acha. Nyinyi ndio mnaombea watu wakufa. Unampeleka hospitali mpaka unajifanya, "Hey guys, nampeleka hospitali afanye hivi na hivi." Lakini hii kitu yenye umefanya hii, very soon utakuja ku pay back. Sitaki kuongea mengi ati sijui nini nini, hapana. Mimi nimekuambia very soon you're going to pay back. Even 100 times. Hata si mara moja ama mbili. I swear, mimi nimekuambia. Wewe unaona venye utafanya uenda kuomba anji msamaha and stop fucking out with kukulana na wanaume wa wenyewe. Respect your man, respect your family and everything. Omba anji msamaha uone venye itakuwa. Mimi sijui utafanya hadi mpaka anji akukubalie kukupea hiyo msamaha juu. Whatever you have just did, umeona anji akilia akisumbuka all this long and kumbe ni wewe umekuwa the bad friend. Shetani friend mwenye unajifanya you are good but ujifanye mzuri. So take this in your mind. Enda tafuta Angie, ona venye mda solve all these things because she is hurting at this moment. Hiyo ndio nitasema.